kwa jina la Yesu. Amen. Wewe sema amina sababu wewe ni mmoja wao. Amen. Ongeza makofi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Nimesikia sauti ya simba wa Yuda. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma simba. Imba. Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma simba. Hakuna siku moja turukana kutotokea rais. Hello? Hello. Watirukana wewe. Jibu Yesu. Amen. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwenye kabila yetu. Kwenye kabila yetu. Ya watirukana. Ya watirukana. Tunaomba Mungu. Tunaomba Mungu. Mikono hivi mwingine anakaa hivi anaangalia tunasema nini. Hello? Hello? Mimi jana nako kwa serious. Kwa serious. Mwambie kwa serious hata kidogo. Kwa serious hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mkono mmoja juu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wa Nazareth. Wa Nazareth. Kaunti ya Turukana. Kaunti ya Turukana. Na kabila ya Turukana. Na kabila ya Turukana. Tunatabiri. Tunatabiri. Taifa hili la Kenya. Taifa hili la Kenya. Tupatikane rais. Deputy President, na magavana kwa wingi, na magavana kwa wingi, na masenator, na masenator. Sema mimi ndio huyo, mimi ndio huyo. Piga makofi kwa Yesu. Wakati wakubali shauri yao. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Ina mkono juu. Wakatae wakubali shauri yao. Yesu ni Bwana. Ashwanya nukale. Wakatae wakubali shauri yao. Yesu ni Bwana. Wakatae wakubali shauri yao. Yesu ni Bwana. Nilikuwemo Mungu kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu ni Bwana. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu ni Bwana. Wakatae wakubali. Turukana wa Turukana mpaka kupatikana rais. Sema huyo ni mimi. Huyo ni mimi. Sema huyo ni mimi. Huyo ni mimi. Ila Yesu makofi sana. Nani aliyesema mlima Kenya ndio itakuwa inatoa watu wa maana? Kwani Kenya ni kabila moja? Hello? Hello? Sema mimi. Mimi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mama. Yesu ngapi? Kila kitu kimekaa sawa kwa jina la Yesu. Amen. Yesu makofi. Tunapoendelea na hii kazi ya Mungu. Wacha zimuingia Mungu. Nande yawe. Amen. Kuna watu ambao leo hii juzi the deputy president aliimbichiwa akaenda. Lakini bado kuna wengi wanaimbichiwa, magovernors wanaimbichiwa hata leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Leo pale mjini town kumeshinda, watu wakiona msafara wanasema nguyo anaitwa nani? Abdi Ibrahim Hassan ya Kayole, masi nini? Masigo. Katika kaunti ya Isiolo tunahitaji ambao watu wanafanyia wengine kazi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni gavana ama senator ambaye atumikie wananchi na aende nyumbani ashaishi huko. Hello? Pigia Yesu makofi shangwe na vigelegele. Sema amen. Tunaomba Mungu tunapopiga kura 2027 ambaye tunapiga kura ni mtu ambaye atafanya kazi. Hello? Hello? Will governor Kayole be impeached? Governor Kayole ataondolewa. Ngapi anasema aondolewe? Kuna watu kuna mtu akanini hapa. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Wengine wanauliza kustaajabu ya Musa na Firauni je? Hello? Ya Kenya hata wengine ngoja kwanza kulikuja Kawira Mwangaza. Ya haki kaenda. Ikafikia mahali. Hello? Ara. Ya Abdi Ibrahim Hassan ya Kayole pia atujie kunena namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
sababu sisi ni wa Kenya lakini tunahitaji Mungu atusaidie. Amen. Unapojiombea wewe nafsi yako, eombea county government Isiolo na pia uombea taifa la Kenya. Hello. Bwana Yesu asifiwe. 2027 kuna mwanamke ambaye atakuwa governor wa Isiolo. Kama ataingia kuja kila mtu ndampea 1,000 kila mtu. Kila mtu ndakuwa nampea 1,000. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hajanipea pesa, hajanipea kitu. Lakini sijatujia kukutana na yeye. Lakini mama, ni mama atakuja kutumikia wananchi. Tunazidi kumuombea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kipro Yesu. Kipro Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ongea na nguvu. Sema amen. Yesu amezaliwa kwenye zizi la ng'ombe, akawa masikini ili ukawa tajiri. Na wale watu Yesu aliotembea nao, hakuna mmoja alikuwa masikini. No. Hello. Mbele jirani yako, hebu niangalie. Kama ashughuliki na wewe atafuta mwingine. Ngira jirani, mwambie wewe jirani. Hebu niangalie. Very soon. Naenda kuwa tajiri. Niangalie vizuri. Mwambie naenda kuwa tajiri saa hii. Kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Nikimika barabarani. Ukiniona. Sinisimamishe. Wacha nipite zangu niende. Sababu nilimkataa huyu Yesu anayebariki watu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia simu makofi. Madam, tatizo lako niko nikuja. Oye hapo, kimbia ndio. Chap chap. Kimbia wewe. Ona ndio hiyo. Wala watu wanatuma tu wanakuja wanambia, nenda kaangalia kwanza ataongeaje. Nenda kaambie. Ninamwita na unajua kana shida lakini hataki kukuja. Kaa huko. Ni yule wa Bible. Eh bando wako. Ambaye yule sasa huko hasa mauna mute. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Eh unakaa na pastor sasa anabeba Biblia. Watu wengi wamekuwa makanisani wako na shida. Hello. Pastor anakuambia kaa hapa na uko na shida. Toka nje nenda katafute msaada pingine. Yes. Yes. Hey. Mimi hata ukija kwangu ukiona sikusaidii, tafuta kuna mwingine akana msaada. Sio mradi mimi nikuombea ndio ukakaa hapo uone nipea sadaka, hapana. Nenda katoa sadaka zako kwingine, Mungu akusaidie pia. Amen. Sikiliza. Kwani mama yangu ndiye ananipikia huko? Eh? Si watu wengine wanapika chakula ninakula. Mama yangu si anapika huko? Eh, kwani mama yangu ndiye anajua kupika? Si watu wengine wanajua kupika? Tipigie makofi watu wa Turkana. Rule baba Mungu adige mwezo wa ngima. Kama mtumishi wako ambaye unayemsema kwa ngema za bao, ukienda pale kanisani miaka na narudi na hakuna baraka, tafuta kingine. Usikae hapo mpaka ukufie na maskini hapo. Na wapi mnao wa Biblia eti ukaage hapo miaka na narudi? Hakuna. Wamewachanganya wahubiri hao. Nani mkawaambia nilikuwa nawasema? Kama unajua kuongea uendelee kuongea, atawaambia miti. Utakaa kanisani kuanzia Januari mpaka Desemba, uko Desemba haubadiliki. Mezio kamono. Hello. Kama sio mhubiri shida ni wewe. Uko kanisani na wewe ni demo washipa. Uko kanisani na wewe ni mchawi. Ukai kwangu. Kama mdevoishi kwa 16 wakuja kanisani wanipea pesa na waambie mdevoishi kwa wenu nende mkakufe. Kama mkufi na waombe waokofe. Mwacha ukati. Mwacha kuwa watu. Mtakufa mpaka lini? Inua mkono moja. Sema sitakufa. Sitakufa. Nitaishi. Nitaishi. Itangaze. Itangaze. Matendo makuu ya Mungu. Matendo makuu. Sema amen. Amen. Pigie sema makofi. Damu ya Yesu Kristo inanena mema kwa maisha yako. Hello. Damu ya Yesu Kristo inanena mema kwa maisha yako. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo inafanya nini? Inanena mema. Kuna kijana wa boma hapa. No. Hello?